Sou cura vai jajá. Cura vira vai jajá. Zuluba derima ya renge. Songa ino weri ya vya kuronda minister kasaje ya tegeze za kachikoke vya kuronda nituwe kwa kumanga musala kwa kubajeti sendeze zijia kumsobo kwa kumanga zino onyezeka chokaba wa kachikoke vya kuronda baga matisendeze leta kukure kandibate keka kaluruwa kalungi songa vika kachuka matisendeze nisarwe kwa kani jajat kumire toche mungsonge no sendeze na bawa sendeze stafuni ketu narunda tisha baruta ronde jeji na bawa china baiga shika jaja chabala jeje kabala okena mbote jeje kukuri diri tejejo oh ha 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 Netababiri. Rai wenda. Baba deva jazz. Umaja huwa mchana. Yaba dera kwa mkazi. Rai wenda. Webali. Nijau kweri wa babi wa hindi. Webali jaja si wakawi. Mchia jazalwa. Butambala. Ulia zalwa gomba. Rai wenda. Webali kulaba. Baba. Ndi wakubata bitene de jaja. Kakati. Na ulika tiyo badogo. Kakati unechubuto baba. Jaja. Mtu nga siwa wako baba yedwa dechi. Baba siwa. Eee. Chisi njira wa. Nanti chitu. Nemse le visinga hapa mm. Na mfana. Aa. Mfana mazibazi furuma wezito wa siwa. Ngata siwe. Siwa mchirevu. Mchirevu. Eee. Nini ni data mchirevu. Eee. Hawa ya talaku li niti. Gwe. Afina wikanja sikewa. Jaja Maya. Yeza. Kwe wale kuta jaja. Ezo geno. Mamuloza luachi matabuka ku. Eee. Lwaji mamuloza ndi chindi kino chifuze chindi. Sente. Aa. Yaji asente te wali. Evi ndu ya mukama. Mm. Evi ndu ya mukama. Mm. Mukama ya fuse chindi. Evi. Ya mukama. Evi ndu ya mukama. Ya lese tabu. Hey, chitufu kulonda kweta agiwa. Chitufu eji. Obatu tia. Obatu tia. Mbanga mm. Sajja wekagami. Hey. Zendaba. Ejeja. Tuta wanda weleri. Ejeja. Echira gira chita buli wantu. Mm. Buli mtu waulilanga ya kato kulonda kubeleo. Ejeja. Asoka sonde. Yisa. Urange songa yoweri. Haa jeja. Tuli mkuzi zavana kusamere. Haa. Tepe. Ani cho ya kaya siku seza. Haa. Havana lewa tagende muli banyo nyora. Jiwali kuchakone ya kuangaja. Manangi. Esonga yoweri. E yoweri. Museve ni musoke muve mwede boze. Lituga amani. Nti. Mawadewi yika kumi kuchisozi chese mbavuli. Tuzitundi. E kumi. Hey. Zina avamu meka. Ne bobu waini kuyareta. E musabala tuweka akafu. Hey. Jogja. Hey. Ah. Esi jeva wali ya mafuta maidi. Mm. Na letu ogele na yeu. Tukende besi jeva batuweka akafu. Na ujeche tuwa tuisaka bani. Nanti. Tuogena haba kagaba fe. Mm. Na waba sonde. Chiru mirasa idemu chisto mdo kutuwa yuke chituwa. Tumma. Tuwajo tandikira. Chira girene gasi. Gasi. Hey. Gasa. Te gasi ta. Hey. Rulete. Vata keke yangu. Ok. Hey. Tukendela. Kumanga wamawe gatila wamu au. Kona baba wamu. Hamu chigundu jiareta. Na yu andi tuyambieko. Nime batu wayo mwezi kumugu muku rentiwe mzi. Mwende mpola mpola. Nemu sudi musogolo kubamu waka. Kumanga ata wali waka wena. Wali waka wena. Mbotu nulia tunulia bantu wawo. Ijeja. Baso volo kugama. Kati chisaje chimba free man muli chisera. Luwajile chitu yamu. Chidete. Kumanga sebala mutevesi. Chitu. Nelewa sumulo kutu yamu. Batu yambe. Yee. Naba sonde. Naba sumba abali abenja ulu. Naba wave mwakani. Abali mukayanja kakabaka. Abali mukakande kukubi. Baseru adagani. Bona bona abobu jingo otunda. Bona bona beso. Bave mwakani. Nemonde za masa ama. Tosobola kutuuka jola ganga ulimbwe kubogolero imira nojikuba amayinja ezimu zirekezi bogole.